sijasikia wale watumishi wa Mungu ambao wanafurahia kukombolewa na Bwana Yesu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. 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 Bwana Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Mambo anayofanya yanamtambulisha ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Mambo anayofanya yanamtambulisha kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Mambo Bwana Yesu anayofanya yanamtambulisha kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Mambo Bwana Yesu anayofanya yanamtambulisha ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Kwa mtu mwenye ukoma nikajaribu kutoa baadhi ya mambo yaliyokuwa yanafanyika ili mtu anapoletwa kwa kuhani ionekane ya kwamba ametakaswa. Anachinja baadhi ya anachinja age moja, alafu wanaweka mbolezi. Wakisha kuweka mbolezi, wanaweka sufu safi, wanatengeneza mazingira, na kisha yule aliyekuja anamwagiwa mara saba, na kisha anawekwa huru ya kwamba ametakaswa. Nikasema mara saba ilikuwa ni prophetic word, yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanatabiri ya kwamba Bwana Yesu kwa kuteswa kwake damu itatoka katika maeneo saba. Damu ya Yesu itatoka katika maeneo saba. Nikawa nimepumzika kama Adamu, na biashara yake iliharibika kwenye bustani ya Edeni. Ashukuriwe Bwana Yesu, na baada ya Adamu ile biashara kuharibika kwenye bustani ya Edeni, Yesu alipokuja kwenye bustani ya Getsemane anarudisha ile ufalme ambao ilikuwa imepotea, anarudisha mamlaka ambayo ilikuwa imepotea, akarudisha akiwa kwenye bustani ya Getsemane. Akiwa kwenye bustani ya Getsemane akaomba, yale machozi yakadondoka, lile shasha likawa linadondoka, linadondoka mishito misuli ya damu. Yesu ilipasa azaliwe, afe, akisha fufuka, ili aweze kurejesha yaliyoibiwa, ili aweze
kanisa yaliyoibiwa Yesu amerejesha vyote. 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 Mwanaume akaona kuwa sawa na baba. Yesu akitwa akaja akasaliwa. Aliposaliwa akakuwa akafanya mambo mengi. Walipofika wakati wakwenda kuandikwa pale msalabani, akasema sawa, nataka nilipe deni ili wasijue wasidaiwe tena, ili wasamehe wasidaiwe tena. Yesu akakubali yale mateso makali ili alipe deni wa Tanzania wasidaiwe tena, Afrika wasidaiwe tena. Yesu amelipa. Yesu amelipa. Yesu amelipa. Yesu amelipa. Yesu amelipa. Hauna haja ya kuendelea kuteseka. Yesu amelipa. Yesu amelipa. Yesu amelipa. Yesu amelipa. Baba Yesu amelipa deni. Kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Hebu shangilia kupona huyu Bwana Yesu naye. Kwa kupigwa kwake tumepona kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa kupigwa kwa Bwana Yesu tumepona. Nataka nirudie maneno haya nilisoma jana unabii wa Ezekieli mlango wa 34 mstari wa 16. Nitasoma maneno machache hapa. Biblia inasema kwenye mstari wa 16, anasema nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Ni maneno ambayo nabii Ezekieli anatoa, anazungumza vitu ambavyo na Yesu atakuja kuvifanya. Anasema nami nitawatafuta waliopotea. Nikasema jana ujio Bwana Yesu siku moja alipokuja katika mwili kama mwanadamu akiwa duniani, akapita katikati ya Jeriko. Akiwa anapita katikati ya Jeriko, palikuwa na mtu mmoja alikuwa ni mfupi, jina lake walimwita Shakayo. Alikuwa ni tajiri, alikuwa na fedha, alikuwa anatoza ushuru, lakini hakuweza kumuona Bwana Yesu. Akatafuta kumuona Bwana Yesu, ikashindikana kwa sababu ya kile kimo chake. Nikasema jana, kuna watu wengine wanawaza, wanasema baba, nikienda kwa Yesu baba yangu ataniua. Wacha kuue, lakini Yesu ni Mungu. Wacha mwanadamu akuue, lakini Yesu ni Mungu. Ukienda kwa Yesu, hata kama watakuua, utapokelewa na baba na kwenye uzima wa milele. Utatulia na Mungu na Yesu kwenye uzima wa milele. Wengine wanasema nikienda kwa Bwana Yesu nitaachwa na mume wangu. Wacha kuache, lakini uende kwa Bwana Yesu. Wacha kuache, lakini uende kwa Bwana Yesu. Wacha kuache, lakini uende kwa Bwana Yesu. Wengine wanasema nikienda kwa Bwana Yesu ukoo wangu wataniacha. Wacha kuache, lakini nenda kwa Yesu ukoo wa Bwana Yesu ni ukoo mkubwa mno na ubaguia. Wasamba wote walio wasanza wanaenda kwa Bwana Yesu, hata wasidia nao wanaacha, wanaenda kwa Bwana Yesu. Ni kwa sababu huo ni ukoo mkubwa mno na unawataka watu wote. Haleluya. Zakayo akasema sitakatishwa na mtu kumwona Bwana Yesu. Akakimbia akaenda akapanda kwenye mkuyu. Yesu alipofika akainua macho yake juu, akam
mwambie shuka upesi. Leo umenishinda. Umenipasa kushinda kwako. Zakayo akashuka upesi. Wakaanza wakuu wa dini. Wakasema laiki angekuwa anajua. Na kwamba yule mtenda dhambi asingeenda kwake. Yesu akaenda akatulia. Wakawa wanafanya mazungumzo na Zakayo. Zakayo akamwambia Bwana Yesu, nusu ya mali yangu ninawapa masikini, na kama kuna mtu nimemsulubu warejesha mara nne. Yesu akamwambia, usinipige biti, hayo ni mambo madogo. Ninalotakiwa ni moja, umwamini Yesu kwamba yeye ni Mungu mwenye uwezo na nguvu. Akamwambia ya kwamba hayo ni kisha, amini ya kwamba Yesu ni Mungu na ni Mungu mwenye nguvu. Alafu baada ya kumwamini Bwana Yesu, chukua hata duka zima, nenda kawape wahitaji, Bwana atakujaza baraka. Lakini kama utawapa wahitaji na hauna Bwana Yesu, hiyo bado ni bure. Hata kama utarejesha fedha za uliowasulubu, lakini kama haujapatana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hapo bado lazima upatane na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nikasema jana, kuna mtu akawa ananiuliza, ananiambia kaka, Yesu mimi simtambui. Yesu wewe ikawa alikuja kwa ajili ya watu fulani. Nikamwambia hapana, Yesu alikuja na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hakuna watu fulani ambao wanamjua na Bwana Yesu. Ni watu wa kabila zote, ni watu wa dini zote, ni watu wa mataifa yote. Yesu alikuja kwa ajili yao ili tutafute na kisha tupatikane. Yesu alikuja na kwa ajili ya kuitafuta hatanga. Yesu alikuja ili kuwarudisha waliofukuzwa katika jina la Yesu. Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sio kwamba Mungu aliwapenda wa Kristo. Inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee. Akamtoa mwanae wa pekee. Yesu anatolewa sio kwa ajili ya kosa, anatolewa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Anasema kila amwaminie ataokoka, akiwa amwaminie ataokoka, asiamini amekwisha kuhukumiwa. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Aliyakubali mateso makali ili upatikane mtakatifu. Aliyakubali mateso makali ili upatikane mtakatifu. Katika jina la Yesu aliye hai. Yesu ni Mungu. Alafu sio tu Mungu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu. Alafu sio tu Mungu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu. Alafu sio tu Mungu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Mambo anayofanya inabidi mwenyewe nikubali kwamba Yesu ni Mungu. Miaka kadhaa iliyopita nyuma, wewe mwaka kama wa tisa, nilikuwa napinga sana. Alafu niliwaona walokole akili zao zijakaa sawa. Na sio tu kwamba zijakaa sawa, nilipinga sana kwa habari ya Bwana Yesu. Watu wakaja wakanishirikisha maneno ya uzima, nikakataa, nikabadilisha na njia, nikawaambia simtambui Yesu. Yakaja majira ambayo alishuka Mungu mwenyewe. Aliposhuka ndipo nimetulia peke yangu, nikaona mwangaza. Nilipoona mwangaza, nilipoona mwangaza akanitambulisha Bwana wa jeshi, akaniambia ananipenda. Nikamwambia usione haraka, mimi ni mvuta bangi, huu ni mwaka wangu wa tatu, unanipenda na mimi. Akaniambia hao ndio
washikaji wangu kushidia ninawapenda na ninataka urudi kwangu katika jina la Yesu. Nikasema naomba nikuulize swali la pili. Nikamwambia mimi ule mwaka wangu wa tatu na kunywa pombe. Na mimi unanipenda? Akasema nakupenda. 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 Akanambia nakupenda. Nikamwambia pombe imenichosha. Akanambia nakupenda. Wakati huo hakuna direction ya hata ya shule. Hakuna mbele nyuma. Nimeshaachana na shule. Lakini alipokuja Bwana Yesu, alipokuja Bwana Yesu, aliponiangazia, alafu nikakubali, nikainua mikono yangu kwa Bwana. Nikasema Yesu ni Mungu na sio tu Mungu, ni Mungu mwenye nguvu. Na kwa mambo anayofanya, nikainua mikono yangu. Yesu akaleta uzima, akaleta uzima wa mwili, akaleta uzima wa kiroho. Nikarejea na sasa Bwana ameniinua. Nikarejea na sasa Bwana ameniinua. Ameniinua katika jina la Yesu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Alafu sio tu Mungu, ni Mungu mwenye nguvu. Wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu aliye hai. Wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu aliye hai. Waliochoka wanaondolewa kwa jina la Yesu. Wako waliofanikiwa ni maupya, wanainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu. Haleluya. Sasa nataka tufanye kitu kimoja na kisha nisome maandiko. Leo nitazungumza kuhusu Yesu alikuja kuwarudisha waliofukuzwa. Yesu alikuja kuwarudisha waliofukuzwa. Nitazungumza hapo. Yesu alikuja kuwarudisha waliofukuzwa. Sasa Biblia inasema hivi, ili uweze kuteka sehemu lazima kwanza afungwe mwenye nguvu uchukue vitu vyake. Chana tulifanya mara saba na kuzimu walipata shida mno. Wanaofunga machini walipata shida mno. Wanaofunga mapepo walipata shida mno. Nataka leo wanaofunga ila nishukuru, ila nishukuru. Yesu na aimiliki tanga. Yesu na aimiliki tanga. Yesu na aimiliki tanga. Damu ya Bwana Yesu ilimwagika kwa sababu ya watu wa Tanga. Yesu alikubali mateso makali kwa sababu ya Tanga. Yesu alikubali mateso makali. Tunaitumia damu ya Yesu iliyo na uwezo na nguvu. Hiyo damu haizuiliwi na waganga wa kienyeji, haizuiliwi na machawi, haizuiliwi na wanaofuga mapepo na majini, haizuiliwi na wanaofuga misukule. Wanaielewa, wanaielewa. Nataka tukatembee kwa kila mahali na kisha Mungu awachilie nguvu. Uko tayari? Niombe wote tusimame kwa jina la Bwana Yesu. Usimame kwa ajili yangu. Nataka tufanye hii prophetic word ambayo tumesha Mungu alifanya. Musa anaambia na Bwana, nyungisha mara saba na kisha mtu huyo atakuwa ametakaswa. Nyungisha mara saba, nyungisha mara saba. Nataka nikutazamishe, nataka nikutazamishe na kwenye kitabu cha Ufunuo. Wanasema kwamba wakamshinda yule mwovu shetani, wakamshinda dunia kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la
shida. Damu ya Yesu hiyo ndio ushindi wetu. Upande wa pili wako na shida, upande wa pili wako na shida, maana nguvu ya Bwana inatembea kwenye kijiji la Tanga. Nguvu ya Bwana Yesu inatembea kwenye kijiji la Tanga katika shida la Yesu. Uko tayari? Naomba mtu ambaye hana cha kumzuia kusimama simame. Sijasema unasema kwa ajili yangu. Mimi naelewa ni katoto kadogo. Lakini yupo kamanda Yesu mwenye nguvu. Na nadhani hesabu kama na saba. Na kisha tutatawanyika na tutaitumia damu ya Yesu. Mapepo yote yatatoka Tanga kwa damu ya Yesu. Mashini yote yatalipuka na kutoka Tanga kwa damu ya Yesu. Wafuga majini, wafuga mapepo, wafuga misukule, watapata shida na misukule itaondoka. Lazima waje kwa Bwana Yesu. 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 Moja, weka imani yako. Yesu aliwatumia kwenye ufunuo wa Yohana, anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nilisema hii damu huwa haigandi. Damu za wanyama zinaganda, zinabadilika rangi, lakini damu ya Yesu haibadiliki rangi, ni mbichi kila siku. Hiyo inaonyesha namna Bwana alivyo na uwezo. Hiyo inaonyesha namna Yesu alivyo na nguvu, alivyo na uwezo. Mbili kwa damu ya Yesu, tatu kwa damu ya Yesu, nne kwa damu ya Yesu, tano kwa damu ya Yesu, sita kwa damu ya Yesu. Sioni makamanda ambao wako tayari. Sioni makamanda ambao wako tayari. Sioni makamanda ambao wako tayari. Hii damu ya Yesu, hii damu ya nguvu inamaliza. Yesu anawafungua katika jina la Yesu. Waliofungwa katika vifungo mbalimbali, Bwana Yesu anawafungua. Waliofungwa katika mateso, unaondoa mateso yao katika jina la Yesu. Asante Bwana, Bwana unaleta uponyaji katika jina la Tanga. Waliofunga mashini wanapata shida, tunawafukuza kwa damu yako Yesu. Wafunga mashini wanapata shida, tunawaombea kwa damu ya Bwana Yesu. Wanaofunga misukule, wanawatesa watu, tunaiachia kwa damu ya Yesu. Ikashughulike nao, ikashughulike nao, ikashughulike nao, ikashughulike nao, ikashughulike na waganga, ikashughulike na wachawi katika jina la Yesu. Ninaashiria damu ya Yesu iwe ni magharibi na yashiria kwa jina la Bwana Yesu, iwe ni kusini na yashiria kwa damu ya Bwana Yesu, iwe ni mashariki na yashiria kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, iwe ni kashikashia, ninaiachilia, ninaiachilia ndani ya tunafunga na tunaachia na kuchoya. Damu ya Yesu ikakutane nao. Damu ya Bwana Yesu ikakutane nao. Damu ya Bwana Yesu ikakutane nao. Ulipofanya pale kwa Farao ukaonyesha ya kwamba anao ulimwengu wa nguvu. Yesu, nguvu zako Tanga. Yesu, nguvu zako Tanga.
Nisome kwenye Injili ya Luka. Jana nilisoma mlango ulikuwa ni mbele yake. Leo nataka nisome mlango wa nyuma kidogo, ni mlango wa 15. Tutasoma tunakuweka mambo machache kiufupi. 15 kuanzia mwanzo. Biblia inasema basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu kuwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo mia akipotewa na mmoja asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea, hata amwone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akamwambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata ione? Na yakisha kuona kuwaita rafiki zake na jirani zake, akamwambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi iliyopotea. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi atubuye. Akatoa mfano mwingine wa tatu akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka niende kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye.
alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni. Amanishi hapo. Nimesoma kitabu cha Injili ya Luka mlango wa 15. Yesu anaanza anatoa maelezo. Maana Mafarisayo wakuu wa dini wakasema Yesu huwa anaketi na kula na wenye dhambi. Yesu alipoelewa maneno yao akawaambia, tulieni niwafundishe kwa mifano. Uko na mifugo yako, kondoo wako 100, mmoja akapotea, je, utaendelea kubaki na hawa 99 halafu mmoja amepotea? Mimi ni mfugaji, huwa tunaenda kutafuta. Alipokuwa anachungia jana, huko niko mnaenda. Yesu akamwambia, je, ni halali ubaki na 99 halafu mmoja amepotea? Akasema hapana, mtu huenda akamtafuta, akimpata atamweka mabegani mwake. Atakapofika nyumbani atamwambia ndugu zake, furahini pamoja nami maana nimempata kondoo aliyepotea. Akasema vivyo hivyo, iko furaha mbinguni, iko furaha kwa baba mwenye dhambi mmoja anaporudi kwenye mikono ya Mungu, malaika wanashangilia. Akaleta mfano wa pili, akasema yuko mwanamke ana shilingi 10, moja ikapotea, alafu imepotelea ndani. Wanawake wanajua kufagia, wewe wanajua kupanga vitu, atapanga vitu, atafagia, akipata ataoleta ndugu, atawaambia kaeni mfurahi pamoja nami maana nimeipata shilingi yangu. Akasema mimi hivyo mbinguni, mwenye dhambi moja anapotubu malaika hufurahia. Mungu zinashangilia. Yesu akamwambia, naomba niwafundishe tena. Akasema kuna ndugu mmoja alikuwa na watoto wawili. Mimi siyu. Ingekuwa ni leo tumekuwa tunasema labda ni mzee wa Kisambaa, labda ni mzee wa Kizigua. Watoto wanamwendea, bado hajafa. Hapa Tanzania makabila mengi urithi huwa unatolewa baada ya baba kufa. Lakini watoto hawa ambao mfano Yesu anatoa walimwendea baba yao akiwa bado hai. Ingekuwa ni leo mzee angeshtuka na angeenda polisi, hawa wanataka waniue, wanataka urisi kabla sijafa, shughulikeni nao. Lakini baba hakuwa na maneno, akachukua sehemu akampa kijana mdogo, akampa kijana mkubwa. Yule kijana mdogo alipopewa fedha, Biblia inasema akaenda nchi ya mbali. Alipoenda nchi ya mbali akafurahia, akala vinono, akala fedha zote kwa masharti. Fedha zilipoisha na yeye akapungukiwa, akawa na njaa. Akapiga mahesabu, hapa nitakufa na njaa. Akabidi atembee, aanze kuomba vibarua. Akakutana na baba mmoja, akamchukua akampeleka shambani mwake, akamwambia, hapa kwangu kwenye hili shamba ninafuga nguruwe na kuajiri ili walishi hawa nguruwe. Sielewi yule baba alikuwa anampa chakula na kijana au alikuwa hampi. Mara Biblia inasema hivi, akatamani kujishibisha hata yale maganda ambayo wale nguruwe walikuwa wanakula. Ina maana angekuwa na chakula asingetamani. Bila shaka hapakuwa na chakula, aliyaona maganda, yani yale matakataka ambayo unawalisha wale nguruwe, unawalisha, akatamani ale. Sasa ilibidi yale ya kuambiwa, yale ya kuwaza, achanganye na akili zake. Maana akaona, hapa ninakufa, hapa ninakufa, sio muda mrefu. Biblia inasema kwamba akazingatia moyoni, akatulia, akajiwadia. Watu wengine kwamba wanamzungumza vibaya Yesu, watu wengine wanamsema vibaya Yesu, lakini chukua hizo achanganya na za kwako uone utendaji wa Bwana. Chukua wanazokwambia alafu changanya na za kwako uangalie kuwa Bwana majeshi. Yule kijana akazingatia moyoni, alipozingatia moyoni akasulisha. Wapo kwa baba yangu wanakula na kushaza, wanakula
na kusaza. Alipozingatia moyoni akasema narudi kwa baba yangu. Akasema ina haja ya kuendelea kuteseka, ninarudi kwa baba aliyeniumba. Jamani, yuko Mungu aliyetuumba. Aha, yuko Mungu aliyetuumba. Yuko Mungu aliyetuumba. Ni kweli una babu yako, ni kweli una bibi yako, ni kweli una babu wa babu yako, lakini yuko Mungu aliyetuumba. Yuko Bwana wa majeshi aliyetuumba. Yuko Mungu mwenye nguvu aliyetuumba. Yule kijana akazingatia moyoni, alafu akasema narudi kwa baba yangu. Alafu nitamwambia baba, nimekosa mbele zako, nimekosa na mbinguni. Aliposogea nyumbani, akiwa anasogea nyumbani, akiwa anasogea nyumbani, baba yake akainua macho akasema, yule ni mtoto wangu mwanaisha, anarudi kwenye mikono yangu. Akasema, yule ni mtoto wangu Ibrahimu, anarudi kwenye mikono yangu. Akasema, yule ni Hawa, anarudi kwenye mikono yangu. Akasema, yule ni mwanaisha, ni mwanaisha, anarudi kwenye mikono yangu. Baba akakimbia akamlakia. Alipomlakia akamwambia, nyumbani tulieni, naomba mlete vazi lililo bora na kisha aviko mwanangu. Wakaleta vazi bora, yule mtoto akavikwa. Akamwambia, tulieni, leteni viatu vizuri. Wakaleta viatu vizuri, akavikwa. Akasema, sijamaliza, iletwe na pete. Mwanangu alipotea na sasa amerudi kwa baba yake. Wakaleta pete wakamvika, wakasema, hiyo haitoshi, naomba tufanye hafla. Alafu sio hafla ya kitoto, ni hafla ya kuchinja ndama aliyenona. Wakaleta ndama aliyenona, wakachinja, wakafurahia. Ni kwa sababu mtoto aliyepotea amerudi kwa baba yake. Mungu alikuwa anamuonyesha, Yesu anamuonyesha upendo, namna Mungu anavyopokea watu waliopotea, watu wanaofanya dhambi. Wanapokubali kurejea kwa Mungu wao, Mungu anawapokea, Mungu anawapokea, Mungu anawapokea, Mungu anawapokea. Haijalishi ya kwamba umefanya mambo mangapi mabaya, wanakutengenezea hatia. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Eh mama, Yesu anakupenda. Una haja ya kuendelea kuteseka, Yesu anakupenda. Wewe baba, una haja ya kuendelea kuteseka, ili kuzidisha upendo. Ushangilie kwa Bwana na Yesu, ushangilie upendo wa Yesu, ushangilie upendo wa Yesu, ushangilie upendo wa Yesu katika jina la Yesu. Naomba nimalize kwa kusema hivi. Niliwaambia jana, leo nilisema, mimi sijazaliwa nikiwa nimeokoka. Nimezaliwa mtaani kama mtoto chokola. Nimekulia mtaani, nimekunywa pombe za aina zote Tanzania. Labda pombe za kienyeji za hapa Tanga ndo sizijui. Lakini za kwetu zote na za viwandani zote. Nimevuta bangi na kuuza bangi wilaya nzima miaka mitatu. Lakini Yesu akanipenda na kunirejesha. Nilipookoka baada ya kumwamini Bwana Yesu, baba yangu alikuwa haruhusu watu kuomba nyumbani, maana yeye sio mlokole, ni mtu wa dini nyingine.
nikasema nitaomba hata shambani. Nikaomba shambani kwa miaka ya kutosha. Ikafika muda baba akaugua, alipougua alikaa kitandani miaka miwili, sio pale pale, mkojo pale pale, mke wake akahama chumba. Utakaje na maiti ambayo analala? Mke wake akahama chumba. Alipoona chuo, alipoona ya kwamba harufu ni mbaya, akahama mahali pale. Alipohama siku moja, yule baba akasema naomba niitwe mchungaji, anakuabudu mwanangu. Akasema naomba niitwe mchungaji, anakuabudu mtoto wangu. Akainua mikono kwa Bwana Yesu, akainua mikono kwa Bwana Yesu, akainua mikono kwa Bwana Yesu. Alipoinua mikono kwa Yesu, alipoinua mikono kwa Yesu, tulia nikwambie, aliposema naomba niitwe mchungaji, anakuabudu mtoto wangu. Kanisa lilikuja nikaweka kambi siku tatu. Alishindikana kwa waganga wa kienyeji, alishindikana kwa wataalamu ambao ni waganga wa kienyeji wajinga, alishindikana kwa wachawi, alishindikana kwa hospitali, alishindikana. Lakini kanisa likamwomba Bwana, siku ya tatu akainuka, siku ya tatu akainuka. Yesu akaleta uzima pia. Mungacho kuzungumza kwamba Yesu ana uwezo, nimekiona kwa macho yangu, nimekiona kwa wazazi wangu. Baba akainua mikono kwa Yesu, akasema namtaka Yesu, nimethibitisha, ameniponya, niliteseka miaka miwili, leo nimepona. Akamtaka Bwana Yesu, akampokea Yesu, akawatwana na makuanzi yake. Mke wake ambaye ni mama yangu, mwanamke wa Kinyiramba mwenye dharau, mwenye kiburi, akamwambia umeokoka, nenda mwenyewe uko utashughulika naye. Sawa, nikamwambia songa mbele. Ilipita miaka mitatu tu. Mwaka jana tukiwa tuko Lindi tunahubiri injili, Jumapili mama, Jumapili ya asubuhi yake naamka naenda uani. Nikienda kuoga naona watu wanatoa na mirami nyumbani, na ikemea ile ndoa kwa jina la Yesu. Sielewi kinachoendelea nyumbani, na nilipo sijui. Lakini nafika asubuhi, tukiwa tumedogo kwenye huduma kwenye redio fulani, napigiwa simu naambiwa mama yako muda wa saa 9 usiku alikata roho. Alipokuwa anakata roho, aliwaambia naombeni mkaniitie mchungaji, anakuabudu mtoto wangu. Walipoenda wakamwita, wamefika mahali pale kanisa la Bwana, nikamwomba Bwana majeshi. Nilipomwomba Mungu mwenye nguvu, huyu Yesu mwenye ana uwezo wa kuinua, saa 12 asubuhi afya yake ikarejeshwa, akawa mzima tena, akawa mzima tena, akawa mzima tena. Yesu akafanya. Yesu akataka aonyeshe nguvu tena. Alipoamka kutoka katika mauti, huku kulikuwa kumepooza, hakufanyi kazi. Ukimkata na kisu haoni maumivu yoyote, alafu moyo wake ni mkubwa, kwa hiyo yupo kwenye hatari ya kufa. Tukamaliza injili Lindi, kesho yake asubuhi nikapanda gari kuelekea Singida. Nikafika nikamwambia Yesu, ninakujua. Tulitulia kwa wiki moja tukimwita Yesu anaiponya. Wiki ya kwanza tulipomwomba Bwana majeshi, nikamwambia mpelekeni hospitali. Nilipofika nyumbani, alikuwa anavua nguo na mkono mmoja, maana kwa kufanya kazi namuona mwenyewe anashuhudia, anavua kwa nguo kwa mkono mmoja. Nikamwambia Yesu, ninakujua. Kwenye Biblia nasoma uliwaponya waliopooza, nataka ushughulike na huyu mama. Wiki ya kwanza Yesu akafunga bao lingine, yule mama ule kupooza ukaondoka kwa damu ya Yesu. Wakaenda wakapima, nikawaambia nendeni mkamwangalia moyo. Wakapima moyo, wakakuta moyo upo kawaida, sio kubwa tena. Yesu akatenda apoa lingine la tatu. Wakapima presha, wakakuta iko nomo. Sasa hivi ameokoka. Alikuwa na dini
ajili yake akaokoka asa hivi ana nidhamu alafu nidhamu yake naipenda ibada inaanza saa 2 anaanza na maombi saa 2 mpaka saa 3 maombi akisha anaingia kwenye Sunday school yupo ibada inaanza mimi natokea sehemu sio mjini ukianza ibada ile saa 2 mtatoka saa 8:30 au mtatoka saa 9 na ibada kisha mnatoka nje kuhubiri mkutano mkihubiri mkutano saa 12 nyumbani mimi narudi nyumbani yeye anashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni Bwana Bwana Yesu amefanya muujiza Yesu amefanya muujiza Yesu amefanya muujiza Yesu ni Mungu mwenye nguvu anafanya mambo makubwa anachokitaka Ukimwamini Bwana yote yanawezekana. Ukimwamini Bwana Yesu yote yanawezekana. Ukimwamini Bwana Yesu yote yanawezekana. Yesu ana uwezo wa kubadilisha familia yako. Yesu ana uwezo wa kubadilisha ndugu zako. Yesu ni Mungu tena ni Mungu mwenye nguvu. Naomba unisaidie sio mahali uliko. Yesu amekuja kurudisha wale watu waliofukuzwa. Ukisimama naomba tusogee wote hapa. Paka kule nyuma naomba kwa jina la Mungu majeshi. Simama ndio watu wote naomba tusimame alafu tusogee hapa. Yuko Mungu anafanya miujiza na maajabu. Ninamthibitisha Yesu na Abrahamu. Ninamthibitisha Mungu wa miungu. Nimesema tulioko nyuma tusimame. Hata tulioko upande huu hapa. Godian. Wewe Godian sio mda kupiga story. Time to come here. Naomba watu wote tusogee hapa. Wewe unisikia kule nyuma. Bwana ametupa kibali cha kuwa mahali hapa. Yesu ametupa neema kuwa mahali hapa. Ili kusema kwa Bwana Yesu. Naomba watu wote tusogee mahali hapa. Yuko Yesu anafanya miujiza. Hayo mambo yalitokea ni miezi michache nyuma. Wacha Yesu afanye mengine. Tukiwa katika mkoa wa Lindia, Yesu anafanya. Naomba mnisaidie hapo nyuma. Wewe Janet. Sio mimi nimesema tusogee hapa. Watu wote tusogee hapa. Sijasema umeokoka sio umeokoka. Watu wote tusogee hapa. Sogea mbele kidogo na kuomba kwa jina la Yesu. Hapo ulipo jivuta na kidogo sogea mbele kwa jina la Yesu. Naomba tuna mmoja mmoja. Ule wanarudi kwa baba. Tanga inarudi kwa Mungu wa jeshi. Huko naomba basi tutakuwa tunaimba. Inua mikono yako juu. Namwamini Yesu kwamba Mungu anarudisha Tanga kwenye mikono yake. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Hana mpinzani. Kwanza mpaka sasa hivi anaongoza 107 kwa bila. Yani mpaka sasa hivi ashafunga mabao 167 kwa bila. 167 kwa bila. Timu ya Yesu haijawahi kufungwa. Timu ya Yesu haijawahi kufungwa. Mpaka sasa anaongoza 167 kwa bila. Hatujapiga bao hata moja. Ni kwa sababu Yesu anatisha. Yesu anatisha. Yesu anatisha. Yesu wake ni Yesu wa chapa. Mwambie Bwana Yesu arudi kwenye mikono yako. Ninakuomba tuinue mikono Bwana juu ya Tanga. Tanga arudi kwenye mikono yako. Ah! Yesu Tanga arudi kwenye mikono yako. Baba nakushukuru. Ongelea watu hawa. Wanainua mikono Bwana. Tupokee kwako Mungu wa Yesu. Shiria kubali kutufia msalabani ili Bwana kuturudisha. Baba mwalifanya kosa kwenye bustani ya Edeni, ile kosa ikapelekea kufukuzwa ndani, lakini Bwana Yesu
Asante kwa kutulipia deni. Asante kwa kubali mateso makali. Ili watoto wako turudi kwenye mikono yako. Yesu asante Bwana. Oh! Asante Bwana wa Yesu. Asante Mungu mwema. Tamba tunarudi kwako. Washabana na shujaa. Washabana na shujaa. Watanzania tunarudi kwako Bwana. Ulimwengu mzima. Yesu tunarudi kwako. Asante Bwana na Yesu. Asante Bwana na Yesu. Asante Bwana na Yesu. Watu wa Tanga tunarudi kwako Bwana. Watu wa Tanga Yesu tunarudi kwako. Yesu anatupenda watu wa kabila zote. Alafu sijamtambulisha, nitajitambulisha kesho. Mimi ni Masai, mimi si Msambaa, mimi ni mtu wa kabila zote. Kesho najitambulisha. Ile mkono wako tena uliyoko nyuma ya baba na mnacho. Wewe ni mwana Yesu mwanadamu mbele na Yesu maisha. Ile mkono wako tena. Kuna wale shogele hapo. Hao hapo huyo baba anasogea mbele. Usije kusogea. Kwa shogopa sogea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe uliyeko nyuma unaweza kunisaidia kufunga macho tena. Naomba wengine tufunge msari. Nataka niwaite wagonjwa. Yule Mungu aliyeshughulika na mama yangu akampoza kupoza. Ukatoka akakupa tena. Yule Mungu aliyeniinua mama yangu. Habari kwa wale pende pembeni kwa baraza. Hali amelala. Yesu akamuinua tena. Nataka nimuite mtu mmoja ambaye baada yuko kule nyuma anasema mimi ni mgonjwa. Niliambia jana nimeshuhudia kwa macho yangu. Yesu akiponya ukimya. Yesu akiponya kansa. Yesu anafanya mambo ya ajabu. Nani ni mgonjwa? Mgonjwa sio dhambi. Yesu anataka mtu mtukufu. Nani ni mgonjwa kwa nini? Kama ni mgonjwa sogea mbele hapo. Yesu anataka afanye muujiza. Ndio tufunge mstari hapo. Naomba nione mstari wa wagonjwa peke yao. Naomba nione mstari wa wagonjwa peke yao. Okay. Naomba tufunge macho yote kwa nyuma. Naomba tufunge macho yote kwa nyuma. Kama ni mgonjwa kaa kwenye ule wazi pale. Na shuka na kuja hapo mwenyewe. Weka bali mgonjwa kapo yule uwaso ipo yu kijana huu. Hata kama umeokoka ugonjwa sio dhambi. Huyo Naomi aliyepona ukimya alikuwa ni anaokoka. Lakini Yesu alimtokea akafanya jambo la ajabu. Baba wote mkono msiba tufunge macho. Halafu wewe mhudumu hakikisha kwa mbele. Kila mtu ana mtu. Haupaswi kusimama peke yako. Hakikisha kila mtu ana mtu. Na wakati sasa mwanangu baba yangu usipokea awapeze kwanza watu hao ambao wanataka kupatana na Mungu wa Yesu na kisha tumauta moto Bwana ukashughulike na wagonjwa ukashughulike na mapepo na mashida wakachomoke kwa damu ya Yesu. Karibu baba yangu. Karibu baba wangu usitoshe sana toba wapatane na Mungu wao. Naomba tufunge macho mtu na mzima. Hebu naomba tusimame. Naomba nitoe neno la tahadhari. Tunapokuwa katika maeneo haya tuwe
tuwe serious tumaanishi. Tuko kazini. Kazi ya Mungu. Wanashangaa sana watu wengi wanapokuwa kwenye maeneo kama haya, unakuta wanaongea. Nikiwa huku mbele na waona watu wengi. Tunapofanya maombezi, huwa mapepo yanalipuka. Na usishangae likakurukia wewe. Kwa tunapokuwa hapa uwanjani, nikuombe tulia. Tumishi wa Bwana anapohubiri mahali hapa, anahubiri maneno ya Mungu ya kuwafungua watu. Nategemea anapohubiri na wewe ungane naye kwenye maombi katika ulimwengu wa roho. Nikuombe unapokuja kwenye mkutano wa injili, si wakati wa kupiga story. Maliza kwanza story uko nyumbani. Hapa tuko vitani, tuko kazini. Roho za watu zinapotea katika dhambi. Ni swala serious. Naomba rudia maneno haya nyuma yangu. Naomba uamini ya kwamba sasa hivi, kwa maneno haya machacho nayo kwenda kutamka, badiliko linakwenda kutokea katika maisha yako. Sasa hivi, baada ya maneno haya, badiliko linakwenda kutokea katika maisha yako. Historia ya maisha yako inakwenda kubadilika. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema ee Mwenyezi Mungu. Fungua mdomo. Sema kwa sauti, sema ee Mungu. Asante kwa upendo wako. Asante kwa upendo wako. Baba, ninakuja kwako. Nimepotea siku nyingi. Leo nimeamua kurudi kwako ee Mungu. Najutia dhambi zangu zote. Nami leo nakuja kwako e Mungu. E Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote. Ninakataa maagano yote niliyofanya na shetani. Leo naweka agano na Bwana Yesu ya kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Nami kwa imani nakiri ya kwamba nimeokoka na sasa mimi ni mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Nami ninakusii ee Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu sasa hivi, anitie nguvu za kuendelea na wokovu. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru. Amen. Mungu mwenye nguvu, Bwana wa utukufu Yesu Kristo, tunakupa heshima na utukufu Bwana, kwa maana hapa Tanga Mungu umeruhusu watu waponywe kwa jina la Yesu Kristo na Nazareti uliye hai. Wewe ni Mungu ambaye unaponya Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu ambaye unafungua vilivyofungwa katika jina la Yesu Kristo na Nazareti uliye hai. Natazama katika neno lako Bwana imeandika alipokuwa kizunguka katika masinagogi yao, akihubiri injili kwa kila kiumbe, akihubiri injili na habari njema. Tazama watu wenye udhaifu wa magonjwa walipomkaribia, naye akawaombea na wakapokea uponyaji. Mungu mwenye nguvu, mtenda miujiza Yesu Kristo, Mungu ambaye wewe ni Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo na Nazareti aliye hai.
kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayetenda miujiza. Hakuna Mungu kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Bwana. Katika jina la Yesu. Kwa jina la mfalme wa amani. Hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Bwana. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama liko pofu. Natamka kwa mamlaka ya Yesu. Ambayo yeye ndiye ametuleta hapa. Kwa jina la Yesu funguliwa. Katika jina la Yesu. Kama wewe ni kisiwe. Natamka kwa mamlaka ya mwanaume Yesu. Ambayo yeye ndiye anayefahamu. Ya kwamba sisi vijana wake tuko mahali hapa. Natamka kwa imani ya Yesu Kristo. Pokea muujiza wa Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wa Bwana. Kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Kwa jina la Yesu. Pokea maisha mapya. Kwa jina la Yesu. Ya kuona utukufu wa Bwana ukishuka mahali hapa. Kwa jina la Yesu. Pokea maisha mapya ndani ya ufalme wa mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Yeye alikufa pale msalabani, lakini akafufuka, na leo yu hai. Katika jina la Bwana ninaamuru kila udhaifu ambao bado umeshika, iwe ni kipofu, iwe ni kiziwi, iwe ni kiwete, natamka miujiza ya Yesu kwa jina la Bwana. Natamka miujiza ya Yesu kwa jina la Bwana. Katika jina la Bwana. Karama shika tu. Bila sanda. Asante Yesu. Bala wewe unayefungua mioyo iliyofungwa. Wengine wamechoka na familia zao. Wewe Mungu unafungua. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Bwana. Wewe ni Mungu wa Yesu. Wewe ni Bwana wa mtukufu Yesu. Katika jina la Yesu. Msaidieni huyu mama. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Bwana. Mkiwa mnawasaidia, naweza mkazunguka hapa nyuma kuombea zaidi. Kila mtu, kila mhudumu awe na mtu wake. Kila mhudumu, kila mhudumu, kila mhudumu, kila mhudumu amwombee mtu wake. Kila mhudumu upite nyuma pale. Wewe Ricky. Kila mhudumu msaidieni huyo mama, pitishe huko nyuma. Hawa wote hawa hawana watu. Hawa wote hapa hawana mhudumu hapa. Washikeni. Washikeni mwasaidie. Washikeni mwasaidie, hakikisha una kila mtu unamsaidia. Alafu nyuma pale ndipo kaenda kumwombea. Baraba Satani. Wewe ni Bwana wa majeshi. Haya. Unajibu maombi. Kuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baraba Satani. Kwa jina la Yesu. Hakikisha unapata taarifa za uliye mwombea. Hakikisha unapata taarifa za uliye mwombea. Usimwombee ukamwacha. Usimwombee ukamwacha. Hakikisha unachukua taarifa ya kila mmoja ambaye unamwombea, awe ni mgonjwa, awe na ambaye ameokoka. Asante Yesu kwa damu yako ya thamani. Wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu. Abrama sekeka. Katika jina la Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Katika jina la
la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wa Yesu. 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 Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa katika jina la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wa Yesu. Pokea kuachwa huru katika jina la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa. Pokea kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Bwana. Pokea kuachwa huru katika jina la Yesu. Hakuna roho za machini, hakuna roho za mapepo, hakuna roho za kishirikina, hakuna roho za kichawi katika jina la Yesu. Pokea kuwa huru tangu sasa na hata milele. Pokea kuwa huru tangu sasa na hata milele kwa jina la Yesu. Katika jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu. Araba sata katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chukueni mawasiliano yake, mawasiliano yake, mzungumze naye, mzungumze naye pembeni pale, mwelekeze vizuri. Asante Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Jehova Mungu, tunakushukuru maana wewe unaponya, maana wewe unafungua. Tunakupa heshima Bwana, maana wewe ni mshindi katika jina lako Yesu. Kila mahali na mahali ulipopita Bwana, ulitenda mema na ulipo mema mahali hapa Bwana. Watu wa Siwani, watu wa Tanga, wapale na wasikua wanaponywa sabaha kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Bwana. Wewe ni Mungu unayeponya. Asante Yesu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa miujiza, ni Mungu unayefungua. Na leo Mungu tunadhihirisha ushindi wako Bwana, ya kwamba unafungua ikiwa ni siku ya pili, katika jina la Bwana. Asante mwanaume Yesu, maana wewe ndiye umetupa assignment, na sisi Mungu tunatimiza kama vyombo kwa jina la Yesu. Katika jina la Bwana tunakutukuza Mungu, maana wewe ni Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, katika jina la Bwana. Asante Yesu, tusaidie kumshangilia Bwana Yesu Kristo mahali yeye ni yule yule jana na leo na hata milele. Ni Mungu ambaye anatenda miujiza, hajawahi kosea, hajawahi kudanganya. Bwana Yesu Kristo ni Mungu anayesimama na kupigania haki yako. Wewe mtu wa Tanga uliyefungwa kwenye vifungo, unateseka, uliyepo chini ya hiyo rehema ya mtu, uliyepo chini ya ushirikina, yupo Yesu ambaye anakufungua. Naomba usiondoke mahali ulipo, nataka nitoe maelekezo machache, nataka nitoe maelekezo machache ndani, nimlete mchungaji akaishe ibada. Nataka nikuelekeze mahali ambapo tunapatikana sisi watumishi wa Mungu. Kama tulivyosema, tumetokea Chokucha Dar es Salaam, tupo tunapatikana sehemu mbili, iwe ni mchana iwe ni usiku. Hata kama wewe una shida huko nyumbani na kutesa, nataka nikutajie maeneo mawili ambapo unaweza kutupata. Tupo hapa kanisa la PAG Masiwani, kwa hapa tu mbele ya hii shule ya msingi. Ukienda hapa mbele utakutana na bango limeandikwa Pentecost Assemblies of God PAG Masiwani. Lakini pia tunapatikana kule mbele kidogo, karibia na roundabout ya mabanda ya papa pale, kwenye kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God Tabernacle pale. Tunapatikana kila wakati, uwe una shida yoyote, uwe unahitaji maombi, sisi tupo every time 24 hours, tunapatikana mahali pale. Nikualike wewe ambaye unatamani hata kuja kupiga story na sisi. Sisi ni vijana, tunapenda kubadilishana mawazo na watu wa Tanga. Njoo tuzungumze pamoja kama marafiki. Nyinyi ni marafiki zetu, tunawapenda sana.
na sisi tunatamani tubadilishane mawazo kidogo. Lakini pia leo tumeanza mafundisho discipleship, mafundisho na watu waongofu wapya ambao wenyewe wamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wale ambao unatamani haya mafundisho kuanzia saa 3 kwenye maeneo ya mawili niliyotaja hapa, pia ije maswali na kuacha ije tabele, tunapatikana kuanzia saa 3. Kuna walimu wazuri ambao Mungu amewaandaa, watakuelekeza mambo mazuri. Iwe ni wewe unahitaji kupata msaada wa kimafunuo zaidi na kupata msaada ili uendelee kukulia wokovu wako, basi nikushukuru sana kwa wewe ambao umekuwa msikivu. Niwashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana mkoa wa Tanga. Tunawashukuru sana wilayani hapa mjini. Na tunawashukuru viongozi wote wa serikali ambao mnashidi kutusaidia na kutupa kibali. Mungu akutane nanyi mahali mlipo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati huu nimlete Bishop, yeye ndiye atakaye ahirisha ibada yetu. Asante. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi nzuri. Na Mungu akubariki sana kwa kufika mahali hapa. Na kesho tutaendelea na mkutano mahali hapa. Jitahidi sana uweze kuwahi mahali hapa. Ni heshima yangu kumkaribisha mwenyekiti wa CPCG wilaya ya Tanga, Mchungaji Ayubu, aweze kufunga ibada hii kwa maombi. Karibu mtumishi wa Bwana, mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Tanga. Karibu sana. Tuombe. Baba yetu na Mwenyezi Mungu li hai, tunakushukuru. Asante kwa habari njema ambazo zimehubiriwa katika viwanja hivi. Na ni Yesu mwenye huruma, mwenye kuokoa na kuponya. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya matendo makuu na miujiza ambayo inaendelea kutendeka na mingine itaendelea kutendeka hata manyumbani. Na sasa watu wako wanaporudi nyumbani, tunajiweka mikononi mwako Bwana, ulinzi wako kwa pamoja nasi, ili hatimaye kesho katupe neema nyingine ya kuwepo. Katika jina la Yesu Mwokozi uliye hai tunamshukuru. Amen. Sante.